C'est qui? La sangai. Asante sana. Wapatie kama tano hivi. Okay. Waweze kuuliza maswali mbili tatu na kujua hali vipi. Fresh era na asante sana. Haya basi. Mwenye swali uliza. Yaani mambo vipi mko sawa? Mko sawa. Eh, hey, mbona uliza swali? Okay. Ni wewe. Mambo zenu, mimi ndio niwaulize maswali. Sasa. Okay. Askiza. Kwanza lava lava tunapenda kukukaribisha upande wa Kenya. Thank you. Asante sana. Una jinsi aje ukifika upande wa Kenya? Ah, ndo nimefika. Sasa sijajua weather na nini akiwa kitu lakini hapa ni nyumbani, you know. This is my second home. So mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Mimi am happy. Yeah. Of course nimekuja ku finalize album yangu lakini pia leo niko na tukio hapo Big Club. Niko na special appearance pale tukutane pale baadaye na nini to enjoy to have fun na vitu kama hizo. Yes. Umesema una plan kutoa album. Yes. Labda kuna wasanii wa Kenya wenye umeweza kuhusisha ndani. Yeah, wengi wengi nimeshazungumza nao kwa mtaona niko nao kwenye movement. Yes. Tupa hint. Ah. Bana lavalava jana ukiwa kwa hii banda la video. Na, yes, okay. Na huyu mama Kachiri mwenyewe. Yes. Alikuwa anaongea sana, mlikuwa mnabishana sana mambo ya director. Yes. Na inaonekana wewe na Anskana ni kama mna ile chemistry. Ah, tuko na chemistry. Unajua kubishana kazi mimi kwenye kazi ni kutafuta kitu kizuri, right? So ile ni moja katika situation ambazo lazima zifanyike kwenye upande wa shoot video. So in a good way sio kwa tofauti yake na Kenny. Iko wapi unaweza tuambie? Tofauti yao kwanza huyu ni Anskana huyu ni Kenny. So wote ni tofauti ya watu wao kwanza tukiwa hapo hapo. Yes. Kenny nini ilifanyika? Ah, I don't want to talk about Kenny. Sijui chochote. Lakini Kenny yuko na anafanya kazi zake kama kawaida. Yes. Yeah, yeah. Napenda kuuliza issue yako na Anskana. Hadi ukalia ba. Yeah, kulilia mapenzi sio kitu kibaya, si unampenda mtu. Yes, yes. Yes, yes. So bado mko naye. Eh? Kwa hivyo mapenzi ya ukweli. Mapenzi lazima ya ukweli, usimdanganye mtu. Bado naye. Ah, Rudiva, she's my friend. Yeah, I'm like kitu tunaendelea so tuna huwa tunawashua kidogo waandishi wa habari na nini. Yes. Yeah. Lava lava last year July kwa Big Sunday Live. Yeah. Sema Biggie yani Diamond alikuwa anakusaidia sana mambo ya kwenda gym na nini. Yes, yes, yes. Yes. Na kuna mafans hivi wanasema ni kama umelegea kidogo. Ni kweli, ni kweli. Unajua nilipata kasumba mbili tatu wakati nikaacha kwenda gym lakini nitaanza tena kwa sababu unajua si kwenye life kuna ups and down nyingi unapitia na ninapitia hizo. So, lava lava. Yeah. Mimi napenda kujuzi hivi kati ulidelete picha zako zote za Instagram. Alafu all of a sudden ukaweka post ya ngoma. Yes. Unaona ah, kiukweli kwanza niombe ni samahani watu wengi sikujua kama ile account ya Instagram ni ya kwangu na watu wengine. Unajua mimi niko najua account yangu naweza futa picha nikarudisha ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nilifuta just ile kulifanya rebrand sio kama ni kwamba nimefuta kwa sababu nyingine. So nilifuta nikasema nitapost picha kwenye muonekano mpya. Sasa baada ya kufuta ikawa stories zinakuwa nyingi. So hivyo lakini samani kwa hiyo. Na kuhusu nyimbo yako latest inatosha. Yeah. Unaongelea kuwa single. Yeah. I'm single. Inspiration ni kwa ndani ya muziki. I'm single. Sio unajua unakuja Nairobi lazima utangaze kama uko single wa rembo. Yes. Baada ya kufanya kazi na Susumila. Yes. Una mpango wa kufanya kazi na msanii yote hapa Kenya? Ndio nimekuja kufanya nao kazi wako wengi. Yes. Kushaka muziki kibao TV pole. Umetambia kwamba una plan kutoa album labda yes. Utakuwa unaelekea hapa Kenya ama vipi? Tawaambia pia nitawaita tutakuwa na mapress na vitu vingi tutafanya. So tawaambia. Labda hapa kutoka Arjamaliza. Kidogo kidogo.
Tukimalizia tu. Ani kitu kipi ambacho unapenda kuhusu muziki wa Kenya? Anapenda yale magenge tu nini, ni kuna vibe na nini. Nimekuja huko kwa sababu ya hizo yani. Unapenda labda kutoa genge tu ni wale. Lazima yani. Na nani? Lazima. Hao huko wanafanya genge tu. Malapa ningependa nikuulize. Yeah, thank you. Thank you. Kwenye show unaua sana. Na bali nitakuja kufanya hizo genge tu tuue kwenye show kabisa. Ulikuwa unatarajia kama maybe uko unapanga tour yako maybe ya US au unaenda ngambo sana. Yeah. Umekuwa huko maybe wewe tutarajia tour yako ya nje ya Afrika. Vitu vyote vinawezekana ni kuplan tu kama mimi nimekuja leo Kenya nafanya na vitu vingine huko Nairobi nimekuja. So vitu vyote tutaplan taratibu taratibu. Sio mpaka wote twende wote kwa mara moja na hapa labalaba from the Wabi Show. Unasema unapenda sana Gengeton. So mimi pia apart from Gengeton ni mtani wa Kenya mwenye unasema huyu kazi yake unaikubali sana sana. Wengi nawakubali. Unajua ubaya ni kusema mmoja mmoja wengine watajisikia kama like unajua. Mwanzo kwa muhitaji mtu leo afu hujamtaja atakumind. So mimi nawakubali. Nawasikiza wasanii wote. Tunavalava ningependa kujua by the way kati ya wasanii wote ambao wapo chini ya WCB Hispanic bro. Kati ya wasanii wote ambao wamesainiwa under WCB wewe ndio uko na list collabs na Diamond Platnumz. Unaweza kutueleza nini? Rivan ndio yuko na list. Rivan ana list. Yuko nazo. Mimi sijui kwa nini, mimi sijui. Tuelezee tu kitu kipi kinatokea. Hata tukiangalia saizi, yani acha niwaambie. Kila kitu kinachofanyika kwenye movement zetu ipo kwenye plan. So wakati mwingine nyinyi mnakuwa mbele ya plan zetu au nyuma ya plan zetu. Sisi tutafanya vitu taratibu vile ambavyo nyinyi vitawafikia. Yes. Yes. Basi tumalize. Labda patikani sana kwa mambo ya kiki. Kwa nini? Bwana. Mimi ni innocent man. Bwana baadaye leo tuko pale Big Club tukutane pale tu enjoy na ninajua I hope wote mtakuwepo right. Tumalizia labalaba ya swali ya mwisho. Yes. Au ulitoa ngoma na Queen Darling Bachelor. Na kwenye hiyo ngoma mliweza kutaja hata na Shadona mkasema aliblock. Kuna beef kati ya Media na Shadona. Hapana, hata na Shadona nataka nikutane naye shemeji yangu yule. Yes, hamna tatizo lolote. Yes. Sawa sawa. Baby. Uko sanaani hizi. Kiarjini aje? Fiti, hebu fresh mambo. Chonjo. Niko poa. Lava lava ndo kama akashaingia mnapangaje hivi? Ameingia mzee, sio? Sasa hizi hatuna mambo mengi ya kuwapa. Stay tuned, mtajua mengine baadaye. So sasa hizi tuna yani unajua sisi hatuna mambo mengi. Sisi ni good boys. Tuna have some good time, tuna chill, unajua? So nataka kujua mna plan kupiga ngoma kama ngapi hivi naye? Tutawapigia kibao, mnataka ngapi? Paka YouTube ibomoke sio? Na platform zingine ama? Sawa. Tuta limit kukutana na wasanii wengine ama utapiga naye kazi na yeye alafu pia mje na wao wengine pia? Sisi tutaki kuzungumzia mambo ya watu. Tunataka kuzungumzia mambo yetu. Sisi tunakaa hapa, sisi tumecome to have some good time. Hatutaki mambo mengi. So tuko fresh. Tukutane big utamwona big club hapo. Sawa mzee. Wazi.